na wale walikuwa karibu na Catherine pia, mjitokeze kwa IPOA, mtueleze actually what happened, because I'm also interested what actually transpired. What was the circumstances that led to this officer fire the rubber bullet, you know, kitu kama hicho. Lakini mtuachie, we don't want to speculate, lakini vile your chair amesema ni kweli, atuwe itachukuliwa. Once we get investigations from IPOA, watuambia kuwa ini huyu, then that officer vile mume indicate will be arrested and arraigned in court immediately. Bila atakupoteza wakati. But sisi, from us, we are not going to take that investigation. Nafikiri that one we are in agreement. Sijui wapi upenda. Nafikiri we let us be in agreement kuwa we leave it to IPOA. Si hapo ni sawa? Hapo namna gani? Let us leave it to IPOA. Lakini bwana ndani swali hapa. Nahitaji nijue usalama wetu kama wanahabari uko vipi sasa, maana we have the fear. Yeah, ni kweli what Chich is asking is very important. Going forward, and I think I had also indicated this one to Mr. Openda, that we also need you people covering, because going forward, when you want to cover this protest, let us also be in an official attire, which tayari alikuwa nayo. Najua alikuwa nayo, nilimuona, alikuwa nayo. But many of you wengine pia mkuwa nayo. Tunataka muwe mna mko kitu ambao ni identifiable, so that at least, and then tukisema, and then pia tukisema pia muwe kando, and across the country, media, journalists wamekuwa pamoja na polisi. Isasawa. So that at least you also feel like you are safe. Sasawa. So going forward for us Nakuru, yameni, let us tuwe na kitu ambao ni identifiable, and then muwe mahali tuko, so that we are not mistaken. Sasawa. Nafikiri, yes? No. Jana tulifukuzwa na hiyo kwa timu. Wakatuambia, go away from us, umekuja kukaa na sisi na tuandamani. So, our security officers, watu wa pili, wanatukuza. Labda watu wa hiyo ni wakati wa hiyo na jana hivi. No, hapo siwezi jua mahali gani mlikuwa, because you need to be also everywhere, si kweli? Because sasa pengine police anataka kwa ninyo kama Kenyatta Avenue, na pengine unataka uwe you want to cover an incident upande mwingine. So pengine hutasema twende upande mwingine, and pengine wale ambao tumepanga Kenyatta Avenue lazima wawe pale, wasiondoke, kwa sababu they have a purpose for why they are there. So mimi ningesema tu pengine going forward, kama kuna issue, because most of you mko na namba yangu ya simu, sema uko mahali fulani, barabara fulani, and maybe your life is even in danger, just give a call. Of course, we'll send a special team just to take care of you. Mimi ni kitu ningeliwaambia. Aje. Tuacha matatu ni lazima kama police station bali hiyo gari. Tuambie utueleze kama ni procedure for the DCI. Tulipokuwa pale hospitali, mwenzetu anapofanyiwa prepping, aipelekwe surgery. 3 DCI officers wanakuja wanasema tunataka kuinterrogate huyu victim. Yet hata ako na maumivu, damu iko kila mahali. Baadaye tulipowakataza wakasema, wakatushurutisha, manake alituambia haina shida wewe, kwanza ni mimi walipoint. Wakasema wewe tunakujua. Unaona? Na hiyo ikakuwa ni ina sound like a threat. Tungependa pia mtu washue kwamba hiyo ni procedure ya polisi, kwamba mnafuata victim hadi kwa hospitali akiwa na damu anafanyiwa upasuaji, ati DCI anakuja na kitabu ati anataka kurekodi. Hiyo ndio procedure, ama hawa ni watu tu walikuwa wanataka kutake advantage of the situation. Na uongeze kwamba maisha yetu kwa hatarini. Tuliogopa, kama mimi zaidi ilibidi niende nikalale mstuni, kwa sababu sijui mtu ananijua aje, na mimi simjui. Nilimtumia tu kia. Mtu tu ananiambia wewe tunakujua. Hiyo kwanza ilikuwa ni kama kushurutishwa. Tungependa tu tupatie mwanga kama hiyo ndio procedure. Kama sio procedure tujue, wakati tuna deal na hii kesi, tungependa pia hiyo iende on record. Niingie pale niandike statement kwamba kuna askari ambaye alitushurutisha kwamba anajua wengine wetu. Baada ya hii maneno anaweza amua atakuja kila mahali akituchukua. Hiyo tu. No, ile kitu iliyoko wakati hiyo kitu ilifanyika, you know, the story was everywhere that a journalist has been shot by live bullets. So we were all concerned as senior officers. So ikabidi tutume officers just to ascertain, is it true that somebody has been shot by nio na live bullet. So they were there kujua tu kutaka kupata
historia kidogo ni nani na kuangalia ni kweli imefanyika vitu kama hizo. So there were genuine police officers. That one I can tell you. Sasa hiyo siwezi jua ndugu. Pengine kama alisema hiyo siwezi jua. I think that's enough. Kuna pia kando na watu wa media kuna watu wanaitwa bloggers and human rights defenders. Kumekuwa na malalamishi hapa ya kwamba watu wameanza kuwa target. Kwa sababu wewe unakuwa mtu anapigana na ufisadi, mwingine amekuwa kutetea mambo ya human rights. Kama wenzetu ambao wamekuwa hata makaratasi yanatupwa katika minajili ya kuweza kuangamiza. Unaona makaratasi kama haya? Na kaini kule kwa wameandikwa kwa majina Kayana, Abdulai, Kaden. Na hii yote inawekwa na watu ambao ni wanasiasa kuweza kutarget our members. Sisi tungependa polisi, tafadhali, usitumike na wanasiasa kukandamiza watu ambao wamejitokeza kutetea haki za binadamu. Hawa watu wamewekwa hapa wote, hakuna mhalifu hapa. Ati ni mtu ambaye anachochea kuweza kuua, kuweza kuleta mwagikaji wa damu. Sisi kama human rights defenders tunataka kwamba polisi, tafadhali, uwe very independent na muache kutumika na wanasiasa kukandamiza watu. Mimi ningeomba kwa hii mambo ya Kate tuachie hapo, tuanze uchunguzi mara moja, na nimeindicate na we have agreed with the chairman wenu Mr. Openda kuwa IPOA will take over, na wakitake over they will interrogate you people and even including my office to get just stakabadhi zile ambao nataka kama ni nini ilifanyika namna hiyo, but we promise actually tutafanya uchunguzi kabisa mpaka kila kitu ishe, tuhakisha kwa huyu askari amepatikana na tupeleke mahali nitakaa kabisa. Na hii mambo ya conceal number plate, hata hii nimekuwa hapa tayari ilikuwa hapana. Mambo ya number plate, sijajua kama kuna gari inafichwa number plate, lakini moja kidogo lakini gari ya kutoka Salga kufanya kazi hapa, that is in order. Hiyo ni gari ya Nakuru na mimi ndio nimeita. Ni ile pia na consign gari ya Salga leo. Umefanya nini kwa gari ya Salga hapa nje? Umetoa zile za tape za black. Still consigning numbers. Gari ya Salga ukijua ni gari ya Salga and you want to know the number plate, no hujapewa. Just come to my office, I'll give you the number plate of the Salga. Why should you conceal? So wakaeza tuwa mtasema even that vehicle does not belong to the police force kwa sababu you see the number plate iko concealed after tumeitoa, this is the actual number plate. Sawa. Alafu najua tena ni wanahabari. Ndio, si hata wewe unajua ni mwanahabari amepigwa risasi. Kwa hivyo sasa kama ni wanahabari, huwa tuna document hiyo documentation tunatafanya. Sasa sisi tulikuwa tumekuja to follow up kwa sababu ni binadamu. Na kama mtu atakusiwa ideally hiyo follow up, whoever mwenye shoot sio kila polisi alitoka na rubber bullet from the station anajulikana. Mkituambia kwa wamepatikana then from there I think that the follow up ni kwa follow up, but yes, hii ya kuweka tu kujaza kitabu it doesn't pay as it sounds. Yeah, and we hope already we record statement in the police formal complaint plus sasa kutoka hapo study your decision that to report at the hospital. Okay, then talk about it. Lakini nakujua. Tupatane kesho. Afande, hiyo si threat, si ndio? Can you clarify hiyo si threat? Kusema mtu unamjua na wewe ni polisi, kwanza DCI, plain clothes. That's very wrong. You can't just say it hivyo tu. Afande, you clarify. Can you clarify on camera? Mimi najua Simba. So, unajua Simba. Mimi jina yake unamjua afande? Mimi najua Simba. Najua yeye. Ismail. Acha tuonge kesho. Maneno mbaya. Acha tuonge kesho. Sawa.